mpaka mjue kama wana Kameno ya kwamba saa hizi hapa Thika Hospital iko kazi inaendelea saa hii kwa ile level 5. Nimetuma watu ambaye wamekuja kuunganisha mtandao mpya ambayo tunaita ERP kwa hii hospitali. Huo mtandao ndio tuelewana na nyinyi ambao tunashikanisha saa hizi kuna watu wako hapo. Ni ya kuhakikisha kwamba tena kwa vile mimi nilisema mambo ya madawa kukosa kwa hospitali ninamaliza. Na nimekuwa nikinunua madawa. Lakini saa zingine yakifika unasikia madawa haijaonekana, haionekani. Huo mtandao sasa utatusaidia kitu moja. Kila dawa ikikuja kwa hiyo hospitali inawekwa ndani ya mtandao. Ikifika inawekwa ndani ya mtandao. Kama mama akitibiwa inasemekana inawekwa na inaonekana kwa mtandao. Mama Shiko amechukua dawa aina hii na amechukua mfuko moja ama tablet ngapi. Sasa mambo ya kuulizana dawa zimeenda wapi tunaimaliza. Hii area yote ya Kiganjo hatukuwa na nafasi ya kuenda kupata hospitali. Governor tulipoingia hii shamba ndio tulipata imewekwa ya hospitali. Na hii shamba kama vile Your Excellency umeona is a very rocky place ambayo iko hapa. Na mimi nilipokuja kwako Your Excellency nilikuomba kwa heshima ili hawa watu wa Kiganjo waone tumewahudumia tuwapatie hospitali. Imetimia haijatimia? Governor mimi nimefurahia sana. Kiganjo tumekuwa na shida sana ya mama kujifungulia kwa njia. Na wakati watoto wanashikwa na magonjwa usiku kama joto, ugonjwa wa kuhara, inatubidi tuende level 5 Thika ama dispensary ile ya Makongeni. Lakini sasa tumefurahia sana kwa gavana wetu kwa maana ametuletea afya njema hapa tu karibu. Hapo zamani kama kuna hospitali tulikuwa tunasumbuka sana. Kwa maana ilikuwa inabidi tumetoka hapa wengine miguu wa mama, means of transport zikikosa wanaenda hadi Thika level 5. Lakini kwa ajili governor yetu Kimani wa Matangi ametujengea hapa hospitali ya level 3. Tunashukuru sana na itatusaidia sana kwa wakaaji wa Kameno.